Gamefest Quality Tanzania Limited Production. Nargis Mohammed. Usitafutwe akiwa kukutetea katika kesi za kutunga. Yellow Bazana. Wewe uko tayari kumoa huyu binti? Niko tayari. Kwa hiyo ninachosema sasa hivi, expectation. Huyu binti unakwenda naye Dar es Salaam. Finish and go. Mimi nitajifanya dada yako wa nyara. Ni mara ngapi nakwambia usipende kuokota watu usiojua na kuwaleta hapa nyumbani? Mimi kabla kwa mzee kwa kijana kama wewe. Nilipokuwa nakabidhiwa majukumu, nilikuwa na sababu nyingi kuliko uliokuwa nazo. Nini? Yellow Banana. Expectation. Blandina Chakula. Anaweza kuwa kipofu kwa muda au kutokuona kabisa. My God. Najua kabisa kwa maisha. Vincent Kigosi. Lakini hatuna budi kubeba wofi. Mgeni winangani paka ni puwachi ulalena ya katamini mume wako ando. Kama huwezi kulala nje ya chumba hichi, naona unataka kulala nje ya geti. Yellow Banana. Expectation. Pata nakala yako. Sasa ipo madukani. Yellow Banana. Yellow Banana.